kiti. Wendo obiro nene to chung. Lakini ile mgeni alikuja kumtembelea na amesimama. Almana tuka tuwaki. Manake hiyo bado sijapata kufunza. Tingi washi na mena. Washi ni aleluya. Amen. Taki Yesu mangema. Amen. Hawa watu samacha kule je wewe ka mangenyolo je madongo. Nilisema kwamba wale wanatoka nje kwa wingi kushinda wale wanabaki. Okangena ina ngoma rach kada kima bera okoka. Sijui nini kitu mbaya ama nzuri pale nje. Tingi bado washi na mena. Amen. Washi ni aleluya. Amen. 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 Acha bidu kulifuni kina nyadereyo. Manake acha takupei na fasi tena mara nyingine. Anaenda kapatume. Naona kama uwanja ni nzuri. Anaenda kaya utu polo ni kie. Naona wale wana wa Mungu wako hapa. Wachaka dogo kumi kilo nyadereyo. Kwa jenirejia tena kwa mara nyingine. Iwa kina wole manane kwa kwa mwana indigi. Amen. Kwa karibisha hile wakini ya mwana ingia. Mare nyasa hii kwa hili. Amen. Mungu wetu nyongeza, Mungu akubariki zaidi. Kwa pamoja na wale watu wote umetembea nao. Amen. Amen. Oh Joshua mwana ndege. Manake Joshua yule mwana wa ndege. Mungu akulinde zaidi. Anaweza kusema yule mtumishi. Manake chukua yule ndugu wetu kutoka sema yule mtumishi. Mungu akulinde mahali umeketi. Amen. Manake kupata wale tembea wenzangu kwa dini kama hizi ni ngumu. Manake ndaachaje kama sijataja wenzangu. Pengine wazote hawajajua zaidi. Tuko na senior padri yako hapa kando. George mwana ogenya Mungu akulinde ukiwa kwa mkutano. Amen. Manake ndaka, kwa nini nimerejea tena? Hey, tuko kardinali amejifunga zaidi. Amen. Amen. Yesu Mungu ni mfalme. Mungu akulinde zaidi. Amen. Tuko na baba wetu hapa kwa mkutano. Manake ni jambo kuu zaidi umefanya tumekuja tena. Karibisha wageni wachukue viti waketi. Amen. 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 Ni kwa nini nimerejea tena kwa mchache? Tafadhali pea wageni viti waketi. Amen. Amen. Hata kama ile put pokoro the watch. Hata kama bado mwalimu hajaingia kwa neno. Ndio, wachumi wao bado chumu. Owache madini ene chakunogane. Waje tukaribishe baba yetu asalimia na sema yako hapa kwa mkutano. Amen. Haleluya. Amen. Ingene hiki woke nego pacho. Unajua ukitoka kumenda kupiga bomba. Ndio, huo noichi sio litoka sababu moja la mara tabani. Manake unajihadhari, manake babako anaweza tema mate mbaya nyuma yako. Lazima nimkaribishe, ndio maana nimesimama tena. Manake nilipia jani kaja jambo kwamba kwa njia anakuja. Amina. Waje tu aseme kwa mkuu mkutano hata kama bado injili inaendelea. Amen. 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 Mosirani kiko ni Yesu ba. Salimia mwenzako mwambie Mungu ni mwema. Amen baba. Amen. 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 Yeye ndiye mwenye kukuyo. Ni nani yule anasikia kwamba kuna mafadhaiko? Yeye ndiye mama. Nani yako na furaha? Akimwona pamoja sasa. Kaona furaha, pigia Mungu makofi. Aliyo kaka Pascal. Nimesikia jinsi uwanja ipo. Ah, kwani wa Mungu. Amen. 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 Waacha neno kapimbe. Nimeona komba ni kuzuri. Yesu alisauchia. Manake Mungu ameshuka wakati wa saa 6. Baba da waacha. Ambao utasema ni? Amen. Amen. Hakuna muomba biashara. Manake nisema nakuja hata kama ni wakati gani. Madanini ichema. Manake siwezi lala. Amen. Amina. Hallelujah. Amen. Piga makofi. Manake unapiga kulingana wimbo ingine. Wode ungi ndio
The young, the